mja kama huyu akawakuta wazazi hawa katika hali kama hii, ahadahuma, imma akampata mmoja wao, ikawa ni baba mama ametangulia mbele ya Allah, ama ikawa ni mama baba ametangulia mbele ya Allah, au kilaihima, au akawakuta wote wawili katika hali ya uzee. Thumma lam yadkhul janna, sallallahu alayhi wasallam anabainisha kwamba mtoto atakayeafikiwa kufikiwa na wazazi wake akaishi na wazazi wake katika umri wa uzee, umri ambao kwamba wazazi kama hawa wanamhitaji pakubwa mtoto kama huyu, na maana hii ni moja katika njia kubwa za kumfikisha mtoto kama huyu katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana wazazi ni njia kubwa ya kumfikisha mja katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuieleza janna alisifu kwa sifa ya ghali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposema inna sil'ata Allahi ghaliya, inna sil'ata Allahi aljanna, janna ya Allah ni ghali, janna ya Allah kuipata sio rahisi, janna ya Allah kuipata ni lazima mja ajitolee nafsi yake kwa hali na mali, ni lazima mja autoe umri wake, lazima mja atoe mali yake, lazima mja atoe afya zake kwa kuipata janna. Lakini yule atakayeafikiwa kuwa na wazazi wawili, njia yake ya janna ni nyepesi mno kuliko yule ambaye kwamba hana wazazi wawili. Yule ambaye kwamba atawakuta wazee wake wawili katika hali ya uzee, njia yake ya janna ni nyepesi zaidi kuliko yoyote yule katika ulimwengu. Yule ambaye kwamba hana wazazi wawili atahitajika kutoa nguvu nyingi sana kuifikia janna, kufunga saumu za sunna na faradhi, kusali mchana na usiku, kutenda ibada za siri na dhahiri. Lakini yule ambaye kwamba atakutana na wazazi wake katika hali ya uzee, mja kama huyu akawatendea wema wazazi wake kama hawa, wazazi wakamridhia, mja kama huyu amekwisha zipata radhi za Allah, na radhi za Allah ndizo zitakazomfikisha katika janna. Kwa hiyo hili ni jambo la pili ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kulizungumza katika suratul An'am, jambo ambalo kwamba ni wasia wa Allah kuwahusia wanadamu, wasia ambao kwamba unahitaji mazingatio kwa wanadamu kama hawa, ili wanadamu kama hawa wawe ni wenye akili. Jambo la tatu, Allah akasema wala taqtulu auladakum min imlaq, wala musiue watoto wenu kutokana na hofu ya umaskini, kutokana na hofu ya ufukara. Usifanye kama namna waliofanya wale waliokuwa kabla yenu, wale ambao kwamba hawakufikiwa na nuru ya Kiislamu, wale waliokuwa wakiwachinja watoto wao na kuwazika mabinti wakiwa hai, sababu ya kuhofia ufukara na aibu zitakazopatikana kwa mabinti kama hawa. Usiwe mfano wao, usiwe ni wenye kuwaoa watoto wenu kutokana na umaskini. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, Allah anasema sisi tunawaruzuku nyinyi wazazi, na hao watoto ni jukumu letu sisi kuwaruzuku nyinyi, hamna jukumu la riziki kwa wao. Kwa hiyo hofu ya umaskini si katika fungu letu, si katika sehemu yenu. Hamutakiwi kuhofia riziki za watoto hawa wala riziki zenu. Hakika sisi ni wenye kuwaruzuku, hivyo msiwe ni wenye kuwaua watoto wenu kwa kuhofia umaskini. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaleta katika ulimwengu, na Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha wagawanyia riziki zao. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha waandikia ajali yao. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha waandikia njia yao, imma shaqiyun au sa'id. Kwa hiyo jambo la riziki usiwe na hamu nalo kwa mtoto kama huyo, usiwe na wasiwasi nalo. Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumruzuku kiumbe aliyemleta, wala jukumu la riziki kama hili halipo katika upeo wa mwanadamu. Jambo la tatu. Jambo la nne, Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, wala musikaribie mambo ya uchafu ambayo kama yamedhihiri miongoni mwa uchafu kama huo au yamefichika. Musikaribie maasiya ambayo kwamba yatakuwa ni yenye kudhihirika au ni yenye kufichika. Dunia isiwe ni yenye kuwaghuri na kuwaingiza katika ghafla, ikawaingiza katika maangamivu, katika usingizi ambao kwamba utakosa kufafanua lipi la kumridhisha Allah na lipi la kumchukiza Allah. Kwa hiyo msiwe ni wenye kuyakaribia. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia njia ya kukaribia. Ina maana mwanadamu akawa ni mwenye kujiepusha na kukaa mbali nayo yale yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, akawa si mwenye kuyakaribia, ina maana hatapata kuingia. Yule mwenye kukurubia jambo ni rahisi kwake yeye kuliingia. Ndipo Allah katika kuzungumzia jambo la zina, Allah akasema wala taqrabu zina,
musikurubie, kwa sababu kule kukurubia ndio njia ya sheitani atakayotumia katika kukuingiza pasi na wewe kutambua. Na kukurubia maasi huenda kukawa hatari zaidi kuliko kuyafanya maasi kama hayo. Tuchukue mfano, anayekurubia zina na anayefanya zina, hawa watu wawili ulimwengu wao ni tofauti tukilinganisha na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule anayefanya zina huenda siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akampatia rehma, akakaa chini akazungumza na Allah, akatoa machozi machoni mwake, akaamua katika moyo wake na akatubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua analolifanya ni moja katika madhambi makubwa yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lile dhambi kwa kuwa na uzito mkubwa, vile vile lina nafasi kubwa ya mja kutubia, kwa sababu lau atakaa chini akijaribu kufikiria zile hasara na adhabu za Allah alizoziahidi na ule uzito ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameuzungumzia kuhusu dhambi kama hili, ni rahisi kwa mja kama huyu kurudi na kutubia kwa Allah. Lakini yule anayekurubia, yule anayeingia kwa wepesi na udogo udogo, ni ngumu kwake yeye kujikumbusha nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake ina bado anachofanya hakina uzito mbele ya Allah, kwa madhambi analolifanya ni dogo, na Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kumsamehe. Basi na kujua kwamba kukurubia maasi kama haya tayari ni kuyatenda maasi, kwa sababu nia imenuia kuyatenda maasi. Hajui kwamba kukurubia maasi kama haya, lau ajal itamfika katika njia hizi za kukurubia maasi kama haya, atakuwa ni mwenye kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amekataza mwanadamu asiwe ni mwenye kudanganywa na kughuriwa na ulimwengu kwa kumfikisha katika sehemu ya kuingia katika maasi na machafu basi na kujitambua mja kama huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuzungumzia ulimwengu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuzungumzia kwa njia ya thamani, na kila namna na kila mara ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuja kupiga mfano wa dunia katika Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala amepiga mfano dunia namna ambayo kwamba ni dhaifu, namna ambayo kwamba si yenye kunufaisha mwenye kuitegemea. Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingi akija kuupigia mfano uhai wa dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anausafirisha na maji yanaonyesha katika mbingu yateremke katika ardhi ambayo kwamba huenda mkulima akawa amepanda mbegu ndani ya ardhi kama hii, maji yakateremka yakaiotesha mbegu kama ile, mbegu ikanyanyua na kuota ikatoa majani ambayo kwamba ni ya kijani, majani ambayo kwamba mkulima kama huyu akiyatizama anapata akiyatizama majani kama haya, mkulima kama huyu anapata utulivu wa nafsi, anakuwa ni mwenye furaha. Ajaba al-kuffara nabatuhu, mkulima kama huyu anakuwa ni mwenye kupata furaha kutokana na mazao yanayomea katika mti kama ule. Alafu mazao kama haya na majani kama haya yananyauka na kuwa rangi ya manjano na mwishowe kuwa mabua na kuangushwa na upepo. Hii ndiyo namna ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempigia mfano dunia. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kwa namna dhaifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam naye katika kuieleza dunia alikuwa anatembea na masahaba wake, wakapita katika soko moja ya masiku, watu wakitembea pembezoni mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akakuta mzoga uliokufa, nyama aliyekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaushika kwa masikio yake na kuwageuza watu na kuwauliza, atuhibbuna an yakuna hadha lakum bidirhamin, munapenda mzoga kama huu auziwe mmoja wenu kwa dirham moja? Je, munapenda mzoga huu muuziwe kwa bei ya dunia thamani? Nani anayetaka miongoni wenu? Sahaba akamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma nuhibbu an yakuna lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi, hatutaki mzoga kama huyo tummiliki kwa chochote kile, maana hata kwa bure hatutaki. Tutamfanyia nini sisi? Mzoga kama huyo amekwisha kufa, hatuna la kumfanyia. Ina maana ya Rasulullah, hatumtaki sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawageukia na kuwauliza swali lingine, atuhibbuna an yakuna hadha lakum, je, munapenda mzoga kama huyu awe ni wenu? Nyinyi ndio ni wamiliki wa mzoga kama huyu, si wenye kuuziwa, lakini muwe mlikuwa ni wamiliki kwa mzoga kama huyu, imma alipokuwa hai au ni sasa amekufa, angekuwa ni wenu. Je, mnalipenda hilo? Masahaba wakasema
lau huyu mzoga angekuwa hai, lakana fihi aibun, angekuwa ndani yake kuna aibu, na mnyama aliyekuwa na aibu ni mnyama aliyekuwa anachukiza zaidi mbele ya Makureishi, mnyama aliyekuwa anachukiza zaidi mbele ya Waarabu. Kwa hiyo wakasema mzoga kama huu hata kama ungekuwa hai ungekuwa hauna thamani kwetu sisi kwa sababu kuna aibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawageukia na kuambia, wallahi la dunya ahwanu, na hapa kwa Allah, hakika ya dunia ni mbovu zaidi, hakika ya dunia haina thamani kuliko mzoga kama huyu. Huyu mzoga mnayemuona kuwa hana thamani mbele yenu, hamukutamani kumchukua wala kummiliki lau kwa dirhamu moja, bali mkafikia hadi ya kusema kwamba hata kwa bure hamumtaki, basi kaeni mkijua kuwa na hapa kwa Allah, hakika ya dunia ni tovu zaidi mbele yenu, ni tovu zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko mzoga kama huyu. Ina maana mzoga huu una thamani zaidi mbele ya Allah kuliko dunia ambayo kwamba wengi katika wanadamu wanaikumbatia. Akaja kuulizwa Ali karramallahu wajha kuhusu dunia, sif lana dunya ya Ali, tusifie sisi ulimwengu. Je, katika fikra na rai zako ulimwengu umesawirikaje? Sayyiduna Ali karramallahu wajha akageuka na kuambia, ma asifu min darin awwaluha anabun wa akhiruha fanabun, ninachosifu ni miongoni mwa nyumba ambayo kwamba mwanzo wake maisha yake yule atakayeishi katika nyumba hii ni tabu tupu anazozipitia katika nyumba kama hii, ni tabu juu ya taabu. Hakuna furaha ya mu'min anayoipitia katika ulimwengu isipokuwa ile inayoonekana ni furaha mbele ya macho ya binadamu. Ni moja katika njia za sheitani za kuitia wasiwasi moyo wa mwanadamu kama huyu na kuitia wasiwasi nafsi kama hii. Ina maana kwa yule mu'min ulimwengu hauna cha kumfurahisha. Kwa hiyo Sayyiduna Ali karramallahu wajha akasema, kile ninachokisifu ni nyumba ambayo kwamba maisha yake yote ni ya dhiki, wa akhiruha fanaun, na mwisho wake ni kuondoka, hakuna kingine. Atakayeishi ataishi juu ya dhiki, dhiki baada ya dhiki, dhiki juu la dhiki, alafu mwisho wake atakuwa ni mwenye kuondoka. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun, halali yake ni hisabu. Yule atakayeishi katika ulimwengu kwa yale atakayoyatenda ni lazima atakuja kuhesabiwa. Ina maana hakuna mja ambaye kwamba ataishi katika ardhi na ulimwengu alafu akakwepa hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imma awe ni mema ameyatenda, Allah atamhisabia kwa mema aliyoyatenda. Imma akiwa ni mabaya, Allah atamhisabia kwa mabaya aliyoyatenda. Allah subhanahu wa ta'ala atamhisabu mja kwa kila alilolitenda, hata kama likawa ni uzito wa khardal. Allah anasema nati biha, tutaileta amali kama hiyo. Hata kama itakuwa ni nyepesi aina gani, tutaileta amali kama hiyo, tutaihesabu, tutamlipa mja kwa kila atakachokitenda, tutamlipa mja kwa hisabu yake, wala hatutakuwa ni mwenye kumdhulumu na chochote kile. Man istaghna fiha futin, yule ambaye kwamba atatoshelezwa katika ulimwengu, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupatiwa utoshelevu katika ulimwengu, imma ni wa mali, akatoshelezwa na mali, akafanya ni mwenye kumiliki mali katika ardhi kama hii, basi mja kama huyo atakuwa amefitiniwa. Mja kama huyo itakuwa ni mtihani amepatiwa. Mtihani kama huu ni Allah tabaraka wa taala atakuwa amemneemesha mja kwa neema kama hii, ili apate kuitizama nafsi yake, ili apate kutizama nafsi. Je, inajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwa maskini na tajiri? Je, nafsi kama hii itakuja kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwa mwenye nguvu na mnyonge? Kwa hiyo yule ambaye kwamba atatoshelezwa katika ulimwengu kama huu, imtihani atakuwa amefitiniwa. Wa man iftaqara fiha hazib, na yule ambaye kwamba atakuwa ni husni ya kuishi katika ulimwengu kama huu, yake ya maisha namna ilivyokuwa duni, na nafsi yake lau itakuwa imetawaliwa na fikra kwamba kufaulu ulimwenguni ni kuwa na mali. Lau mja kama huyu fakiri akawa na fikra kama hii katika kichwa chake, atakuwa ni mwenye kutawaliwa na husni ya maisha yake yote. Man arada an yansifa an-nasa min nafsihi falyuhibbu lahum ma yuhibbu li nafsihi, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutaka kuishi katika ulimwengu kama huu, basi na kuyaingilia mambo ya kibinadamu, basi na kuingiliwa na kufuatiliwa na mambo ya wanadamu,
Bimaana yule ambaye kwamba atataka kuishi katika ulimwengu basi na kujengewa uadui na chuki na watu, akataka kupendwa na watu, mja kama huyu basi naye awapendee watu yale anayoyapenda nafsi yake. Na bila shaka huu ni ule wasia wa Allah subhanahu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipotoa kumwambia sahaba wake mtukufu kwamba lau unataka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi yape nyongo yaliyomo katika ulimwengu, na unapotaka kupendwa na watu yape nyongo yaliyomo kwa watu. Ni ule wasia wa Ali karramallahu wajha aliposema yule ambaye kwamba anataka kuishi kwa amani katika ulimwengu basi na kufuatiliwa na kujengewa chuki na wanadamu, yule ambaye kwamba ataishi kwa kupendwa na wanadamu basi awapendelee wanadamu kile anachokipenda nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala jambo la tano aliharamisha kwa waja wake. Allah anasema wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqq, wala musiue nafsi ambayo kwamba Allah ameiharamisha isipokuwa kwa haki. Usiue nafsi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataza nafsi kama hii kuuawa isipokuwa kwa haki. Waislamu wamekataza kumwaga damu za waislamu wenzao isipokuwa pale sheria inapopitisha mipaka yake, isipokuwa pale sheria inapotoa hukumu, imma mja kama huyu awe ni thayyibu zani, imma mja kama huyu awe ni mwenye kuua kwa kukusudia, na mengineyo ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika sheria yake, Allah subhanahu wa ta'ala ameadhinisha katika kitabu chake. Hii ndiyo sehemu pekee ambayo kama Muislamu anafaa kuua Muislamu mwenzake. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza nafsi ya Muislamu kuuawa pasi na haki. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza jambo la ufisadi na jambo la kuua katika ardhi kwa kufananisha kwamba yule ambaye kwamba ataua nafsi moja ama kufanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, ni sawasawa na aliyeua watu wote katika ulimwengu. Na dhambi tulizozungumzia tatu, ikiwemo mojawapo ni shirki, zina na uuaji, Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kuzizungumza dhambi kama hizi katika suratul Furqan. Allah subhanahu wa ta'ala akazizungumza na kuziambatanisha, bimaana ni dhambi ambazo kwamba uzito wake mbele yake uko sawa, ni dhambi ambazo kwamba ni nzito zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikitanguliwa na shirki inayochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikifuatiwa na kuua nafsi isiyokuwa na hatia, ikiishia na zina. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwamba yule mwenye kuyatenda madhambi kama haya yalqa athama, atakuwa ni mwenye kukutana, ni mwenye kuingia, ni mwenye kupata dhambi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa akakaa chini na kuitambua nafsi yake akatubu. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kuyabadilisha machafu yake kuwa ni mema. Allah subhanahu wa ta'ala akamuingiza katika janna yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha shirki, mja wake kumshirikisha anapoishi katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala amehusia kutendewa zema wazee wawili. Allah subhanahu wa ta'ala vile vile amekataza kuua nafsi ambazo kama zitakuwa ni zenye kuzaliwa kwa hofu ya umaskini zikawa ni zenye kuuawa. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni wenye kuwaita wale mabinti wadogo waliouawa katika ardhi, watakapoulizwa bi ayi dhanbin qutilat, ni kwa makosa gani mumeuawa, ni lipi mlilolitenda ambalo kama liliwanyima nyinyi haki ya kuishi, ni jambo gani ambalo kama mmekosea mpaka likawapelekea nyinyi kutolewa roho zenu kwa makusudi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaharamisha kuuawa nafsi isiyokuwa na hatia. Allah subhanahu wa ta'ala akaikataza nafsi na kumkataza mwanadamu kuyakurubia maasi ambayo kama yamefichika au yamedhihirika. Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza aya hii kusema dhalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun. Huu ni wasia ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewahusieni wanadamu wasia kama huu, huenda nyinyi mkawa ni wenye akili, huenda nyinyi kwa kuzingatia wasia huu wa Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni wenye kutia akili na kustakim katika msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akaendelea na kusema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, wala musiyakurubie mali ya mayatima isipokuwa kwa lile ambalo kama ni jema, isipokuwa kwa nia ambayo kama ni njema, isipokuwa kwa njia ambazo kama Allah tabaraka wa taala amezibainisha, njia ambazo kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuja kuziweka wazi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumzia jambo la mayatima, Allah tabaraka wa taala amelizungumzia katika njia mbili.
Njia ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia kwa yule atakayeghafilika na kuyala mali ya mayatima kwa dhulma, na vile vile njia ya pili ni njia aliyokuja kuibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuzibainisha neema za mwenye kuishi na mayatima kwa wema. Kwa hiyo mayatima ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii amana inaweza kumpeleka mwanadamu katika njia mbili, na moja katika njia hii mwanadamu atakuwa ni mwenye kuichagua kwa nafsi yake yeye mwenyewe kwa kuamua, imma ni kumdhulumu yatima kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala aje kumwadhibu, au ni kuishi naye kwa wema aje kuwa jirani na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika janna. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura an-Nisa alipokuja kuwazungumzia mayatima, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa atul yatama amwalahum, na muwapatie mayatima mali yao, wala tatabaddalu al-khabitha bil-tayyib, wala musibadilishe vile vilivyokuwa vibaya kwenye mali yenu mkaviweka kwenye mali ya mayatima na mkachukua vilivyo vizuri kwa wao. Mathalan, yatima amefiwa na mzazi, ameachiwa kizizi cha ng'ombe, ukachukua ng'ombe wako ambao kwamba hawako katika hali ya kuridhisha, imma ni wagonjwa, imma wako na aibu ambazo kwamba aibu hizi ni zenye kupingwa kisheria, ukabadilisha wanyama kama hao, ukachukua wale ambao kwamba wale ambao kwamba wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala musile mali yao pamoja na mali yenu, musichanganye mali ya mayatima na mali yenu mkaja mkayala kwa dhulma. Innahu kana huban kabira, hakika haya ni majukumu mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyefanikiwa kuishi na mayatima akachanganya mali ya mayatima na kula pamoja na mali yake, akabadilisha mali ya mayatima na kuweka aliyokuwa maovu akachukua aliyo mazuri, hakika haya ni majukumu mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunavyojua, kila jukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lenye kuhesabiwa. Kila jukumu la mja alilopatiwa na Allah tabaraka wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuhesabiwa na jukumu kama hili, kwa sababu mbele ya Allah hakufichiki amali yoyote isipokuwa Allah ni mutlihun alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuijua amali kama hii, hata kama itakuwa ni yenye kutendwa na kufichwa katika giza la usiku wa manane. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujua chochote kinachotendwa na waja wake, hata kama kitakuwa ni cha siri na kufichwa namna gani. Allah ni mwenye kukifahamu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumlipa mja wa amali hiyo atakayoitenda. Allah katika kuzungumza swala la kuwapatia mayatima zao anaendelea kusema, wabtalul yatama hatta idha balaghu nikaha, na muwaonje na kuwapatia mitihani mayatima kwa kupima vichwa vyao na kupima akili zao pamoja na kupima hikma zao. Muwapime kwa kuwapatia mitihani. Fa inna nasum minhum mushtaqa, kwa yale majaribu mtakayokuwa mumewapatia, mkawaona kuwa wana uwezo wa kumiliki mali, wana uwezo wa kufikia wa kuoa, wakawa na uwezo wa basi watafikia umri wa kutunza mali yao, kutumia mali yao katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaelekea. Basi wapatieni yatima kama hao wanachostahili kupatiwa, wapatiache na wazazi wao na yao, wapatieni yatima kama hao. Wameleleka katika tarbia ambayo kama ni tarbia na malezi ambayo kama yanalingamana na sheria za Kiislamu, ni malezi ambayo kama si yenye kuwafanya kuendeleza ufisadi katika ardhi, basi hamuna budi kwa ile amana ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia, muwarudishie mali yao mayatima kama hawa. Na mtakapowarejeshea mali kama haya, wa idha dafatum, mtakaporejesha mali yao, faashhidu alayhim, washuhudishieni wakafa billahi hasiba, na ametosheleza Allah kuwa ni mwenye kuhisabu. Allah ametosheleza kuwa ni mwenye kusimamisha hisabu kwa waja wake kwa watakayotenda, imma mja ajue au asijue, imma unayemdhulumu
Allah subhanahu wa ta'ala haifichiki dhulma isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuijua dhulma kama hii. Allah tabaraka wa ta'ala ni mwenye kumhisabia mwenye kufanya dhulma kama hii kwa dhulma yake. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadh-dhulmu marta'uhu yufdi ila an-nadam tanamu 'aynaka wal madhlumu muntabih yad'u 'alayka wa 'aynu Allahi lam tanam. Usidhulumu ukiwa ni mwenye uwezo. Kama unaweza kufanya mambo yako kwa njia ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria, fanya kwa kipimo na kiwango ambacho kama unaweza, usijikalifishe. Allah si mwenye kuikalifisha nafsi kwa kufanya yasiyoiweza. Usikimbilie daraja ya juu wakati Allah tabaraka wa ta'ala haja kufikisha, kwa sababu ni njia ambayo kwamba itakupelekea wewe kutamani ya watu na kuingia katika shubuhati na mambo yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usidhulumu kama ni mwenye uwezo. Dhulma mwisho wake haifikishi dhulma, inamkosesha baraka mwanadamu kwa alichokimiliki. Dhulma inampelekea mwanadamu kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lala macho yako usiku, ilhali ya kuwa yule uliyemdhulumu ni mwenye kukesha halali. Yad'u alayka, anakuombea wewe uliyemdhulumu, basi na wewe kujua kwamba uliyemdhulumu wakati umelala amepiga goti anamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ainu Allahi lam tanami, na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala halilali kama unavyolala wewe. Allah subhanahu wa ta'ala asinzii. Allah subhanahu wa ta'ala hasahau. Allah subhanahu wa ta'ala yuko tayari kuisikiliza na kuipokea dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana min fami kafirin, hata kama dua kama hii itakuwa ni yenye kutoka katika mdomo wa kafiri. Kwa hiyo mwanadamu asiwe ni mwenye kudanganywa na ulimwengu, akawa ni mwenye kuingia katika fitna na shubha ambazo kama ni zenye kumfikisha katika njia ya sheitani, njia ambayo kama sheitani alimwahidi Allah kwamba ataishika njia hii na kuchukua fungu katika waja ambao kwamba ni wenye kujitambua nafsi zao, isipokuwa wale wenye kujitakasa. Kwa hiyo ulimwengu usimfanye mwanadamu ni mwenye kuisahau nafsi yake, kwa sababu ulimwengu kuja kupigwa mfano, nimesema umepigwa mfano wa udhalilifu, umesawiriwa na kiumbe dhalili, kiumbe kinyonge. Ndipo Wahb ibn Mundhir alipokuja kuzungumza kuhusu ulimwengu akasema, mathalu dunya wal akhirah, mfano wa dunya na akhirah. Tunapofananisha ulimwengu na akhirah, kusawazishwa kwa wawili hawa, kamathali rajulin lahu zawjatan, ni kama mfano wa mume ambaye kama mume kama huyu atakuwa ameoa wake wawili. In arda ihdahuma askhata al-ukhra, lau atajikaza na kujitutumua ajipinde apate kumridhisha mmoja katika wake wawili kama hawa, yule mwingine atakuwa ni mwenye kukuzi. Lau atajipinda namna atakapoweza, namna atakavyokuwa anajiweza amridhishe mke mmoja, basi mwingine atakuwa ni mwenye kukasirika. Fandhur man saturdi minhuma, basi wewe mwenye akili, wewe mwanadamu unayetambua nafsi yako, tizama nani utakayemridhisha miongoni mwao. Tizama miongoni mwa dunia na akhira, kati ya vitu viwili kama hivi ni kipi uko tayari kukiridhisha? Kwa sababu lau utasimama na kukiridhisha kimoja, ni lazima kingine ukipige teke na kukitupa kando. Lau utaamua ni mwenye kuiridhisha akhira, ni lazima fitna za kilimwengu ukae mbali nazo, na lau utakuwa ni mwenye kuamua kuiridhisha dunia, ni lazima ukate tamaa na akhira. Kwa sababu lau utakuwa ni mwenye kuiridhisha dunia, utalazimika kuyapanda yale yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na jambo kama hili litakufikisha katika kufeli akhira. Ni jambo ambalo kwamba litakuwa limekutenga na kuweka mbali na janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unapoamua kuridhisha moja katika viwili hivi, chagua kwa makini, ujue ni kipi utakachoridhisha katika vitu viwili kama hivi, kwa sababu kuridhisha kimoja kutakunyima nafasi ya wewe kuridhisha cha pili. Kwa hiyo yule mwenye akili ni yule atakayeamua na kuishika akhira na kuiridhisha akhira, akakaa mbali na shubha za kilimwengu na ghurur na hawa za nafsi, akashikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, kama namna walioamua as-salaf salih, wema waliotangulia na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, pamoja na manabii na mitume, wakaishika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakayapata mafanikio ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza kuwazungumzia mayatima aliposema,
wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan. Allah tabaraka wa taala akaendeleza na kusema wa awfu al-kayla wal mizana bil qist, na mufanye usawa katika mizani na vipimo kwa usawa, musimamishe mizani na vipimo kwa usawa. Na hapa ndipo wakubwa katika wafanya biashara katika mujtamaa wa Kiislamu wameghuriwa na ulimwengu na shaitani na kukimbilia katika njia ya kuzidisha mali zao kwa uharaka na kuwapunja wanyonge walioko katika jamii na kuwapunja wanyonge wanunuzi wa bidhaa kutoka kwa wao kupitia njia ya mizani. Hili ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza kwa kulitahadharisha katika suratul Mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumzia kwa kuwapatia waili, onyo kali wale wenye kupunja katika mizani. Allah subhanahu wa ta'ala akaja kuwauliza swali na kusema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani kuwa hao wanaofanya kitendo kama hicho cha kupunja katika mizani, wanaponunua wananunua kwa bei tofauti na wanapouza wanauza kwa vipimo tofauti, je, hawadhani waja kama hawa kwamba wao kuna siku watakuja kufufuliwa? Ina maana waja hawa hawajakaa chini kufikiria kwamba watakuja kufufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa maovu yao wanayotenda. Allah subhanahu wa ta'ala nafsi isipokuwa kwa kile ambacho kama nafsi kama hii inakiweza. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hajakuwekea ulazima mwanadamu unakupa katika mali ya haraka. Allah hajakukalifishia, Allah hajakuwekea faradhi kwamba ni lazima uwe na mali katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba uishi katika ardhi na ghina ya nafsi. Allah amekuumba uishi katika ardhi katika muamala ambao kama utakuwa ni wenye kuridhisha mbele ya Waislamu wenzako wanyonge na wenye nguvu, na katika hali ambayo kwamba pia itamridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami ukunjufu wa mali kwa mja. Allah subhanahu wa ta'ala hatizami uzuri wa sura kwa mja, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo za waja zimebeba nini. Allah subhanahu wa ta'ala anatizama amali za waja zimetendwa vipi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuhesabu wanadamu kwa vitu vingi kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuhesabu wanadamu kwa kilichofikiriwa na nyoyo zao, moyo ambao kama ulimpelekea mwanadamu kutenda imma yanayomridhisha au yanayomchukiza Allah, alafu Allah sasa aje kuzitizama zile amali zilizotendwa na waja kama hao. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kuzungumza jambo la utajiri, Mtume akasema laysa al-ghina an kathrati al-arad walakin al-ghina ghina an-nafs. Utajiri si kuwa na mali mengi, utajiri si kuzungukwa na mifugo, si kuzungukwa na majumba ya kifahari, si kuzungukwa na utajo na hadhi katika jamii, bali utajiri ni ule ukinaifu nafsi. Mja nafsi yake kwa kuridhika na kile Allah subhanahu wa ta'ala, kidogo alhamdulillah, kiwa kingi alhamdulillah, nafsi yake ikawa ni yenye kukinai na kutosheka. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kauli ya mtume wake, mtume amekuja kuthibitisha kwamba huu ndio utajiri. Ina maana nafsi kukinai, nafsi kutosheka ndio utajiri ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka Waislamu wajipambe nao, kwa sababu ni moja katika njia kubwa ambazo kwamba zitamfanya Muislamu kwanza ajengeke kiimani. Kwa sababu Muislamu anapokuwa na imani kamilifu ya kwamba hiki nilicho nacho ni kudra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala siwezi kulazimisha kuzidi kama Allah hajanilazimishia wala kuniandikia, tayari imani yake imeshakuwa thabiti. Mja kama huyu atakuwa amekusha amini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumgawanyia kinachomfika katika kudra yake. Kwa hiyo mja kama huyu atakuwa ni mwenye kuepukana na kufuru za kufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ni mengi ya kuzungumza na kubainishwa, ni mengi ambayo kama anahitajika kufikia katika masikizi ya umma, ni mengi ambayo kama Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa waja kuyaelewa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu